Light ni Tengeneza College. Tupo na TV hapa ya Zohe. Ambayo TV yetu hapo iko kwenye moto. Then utaenda kuiwasha. Kiwasha TV yako na kama mwanga blue, then unakuja kudisplay kioo chako. Kidisplay kioo chako, mwanga unakuwa kama ni unacheza. Na baada ya muda kidogo inajizima. Ikijizima ikija huko inabaki kwenye standby. Kwa hiyo tunaiwasha mara ya pili tena. Tawaka tena. Hili tatizo linasumbua wengi. Atahangaika nayo. Lakini mwisho wa siku ataingia atabadili vitu. Mwisho wa siku itazima hii TV. Haitakuwa inakaa ule muda ambao unatakiwa. Kwa nikileta hivyo naweza nikafanya hata nikawa naongeza sauti au nikafanya nini kazima tena. Basi. Hapo kitu ambacho inabidi ukiangalie kwanza ni adapter yako. Ambao kama hapa tuna adapter ambao natumia hapa ambao ni watt 30 ambao ni 1 max 3A. Ambao ni volti 3, volti 4.5, kuna volti 6, kuna volti 7.5, kuna volti 9, kuna volti 12 na huko kwenye selector ameselect volti 12. Basi. Hizi charge ni hizi universal na unaweza kuwa na charge nyingine ya aina nyingine. Basi moja kwa moja tutaenda kwanza kutesti kubadili charge. Na tatizo kubwa na kwa kwenye charge. Basi tutaenda kutumia charge nyingine. Charge hizo zinakuwa na pini nyingi. Mtu anaipenda hiyo kwa sababu ya pini nyingi, lakini haji kuangalia charge iliyotoka kwenye flat iliyotoka nayo ilikuwa na ohms ngapi au ilikuwa ni watt ngapi. Basi tunao charge nyingine hapa ambayo ni tunataka tuisome hapa. Ni charge ya boda ambayo output yake ni 12 DC ambayo ni 3.3A. Na wakati huo hii huku inakwambia ni 3A. Hiyo hapa ni 3.3A ambayo kija ni watt 39. Na hii huku ni watt 30. Basi tutatumia hii ni watt 39 tuione na yenyewe tukiwasha inapoje. Tutaenda ku connect power yetu. Baada ya connect ukatu mwekundu na hapa tutaenda kuiwasha. Mwanga blue. Kioo chetu kinakuwa kimetulia kabisa. Akileti chenga wala nini. Kama unavyoiona. Hakuna chenga na tunaisubiri kwa muda kama ule tulikuwa tunasubiri kule kama itazima. Mbia no signal. TV yako imetulia. Unaweza kaingia hapo ukawa naongeza sauti. Au ukitaka kuingia kwenye setting hizo. Basi. TV yako inakuwa imepoa kabisa. So, unachotakiwa ni kusubscribe kwenye channel yako ili uwe wa kwanza kupata video zako zote zinatoka kwetu Tengeneza College na software fix. Ni ideology ndogo sana iliyotumika hapo. Kwa haraka unaweza kuanza ukagusa flat ukafungua ukatoa hiki ukanunua hiki, lakini tatizo linakuwa ni power yako. Mbao ni vizuri, kwa mfano mteja amekuja kwako amekwambia charge imeungua ya PC ya flat. Nataka nikanunue charge ya flat. Sifa za kuangalia hizo charge. Iliyotoka na TV ilikuwa na watt ngapi na ilikuwa na ni max ambao ni ampere ngapi, uisome. Kisha isoma hapo haitakusumbua kwa TV yoyote. Ila unaweza ukateseka sana ukabadilisha hiki kumbe tatizo likawa ni charge. Unachotakiwa ni kusubscribe ili uwe kwanza na uwe karibu nasi Tengeneza College.
clip zingine na video nyingine zinaendelea kutoka. Endelea kuwa nasi, tutazame kupitia YouTube channel. Vile vile tuna channel ambayo ni mpya ambayo inaitwa Fundi Simu. Unaweza ukaisearch au chini ya video yote ya Tengeneza College ukagusa pale, ukakutana na channel ya Fundi Simu ambao kuna clip ambazo za simu zingine hazipo huku, zipo kule, na tunaenda nayo ile. Kama shabiki yetu, kama mwanafamilia wetu, unaweza kaenda kujifunza zaidi na zaidi. Asante kwa nasi. Ni Tengeneza College pamoja na Fundi Simu /software fix.